Hello guys, hello team Wendy, hello team Zari, hello team Neema. So guys, today I'm bringing to you an episode of Kesho ya Friday. If you're new here, my name is Wendy and I usually give predictions on Zari and Neema. And yes, today right now I'm bringing you to predictions za Neema za Kesho. Za Zari nishapeana hadi za leo, so Kesho ndo nitaletea prediction ya Zari ya Friday, but Neema nawaletea size ya Friday. So let's talk. Hope you guys enjoyed the episode ya jana ya Neema. So let's talk of episode ya leo, venye itakuwa na venye kila kitu itafanyika. So leo in episode, nakumbuka jana Neema Jojo aliambia mama yake maletole tuziko andaa kuenda kuoga and meet na mabeshte zake. So si leo akaenda kuoga. So episode ya leo inaanza kama, not ya leo, sorry, ya Kesho itaanza kama Jojo anaoga kwa bafu, anajiosha. Alafu Kate akuko jikoni, amesikia Jojo anaoga, akafungua tap ya jikoni Iran. So Jojo anajaribu kufungua tap huko shower yake Iran, hakuna maji inatoka. Kita anajiambia hapo, hope you enjoying your shower guy. Kate ni kashetani, hey, na wako mashetani wengi kwa hii movie. I wonder how they'll all survive. So itabidi tu Jojo ajipanguze atoke bathroom. So sasa ajipanguze atoke bathroom, then ataenda, atataka kutoka. Na mungu mamake ilimpatia thao na akasema yoni kidogo, ataenda kubeba pesa ya mama yake. Hizo pesa mamake aliuza jewelry akapata do. Ataenda kuziiba. Mwenye atamona ni ya mamake atakuwa na lala. Na sijui Neema na lalanga usingizi gani nye. Hata haizi sikia. So mamake atakuwa na lala. Nani, Ian atamuona, ambia Ian anyamaze. Atamwambia nimeona umebeba pesa ya mama. Jojo anamwambia wewe nyamaza. Ian anamwambia, "Guy, wewe uone hata venye ni kugumu mama anateseka saa hizi na wewe bado unaiba tu pesa zake." Jojo anamwambia, "Hey, nikikupata ukiambia mtu nitakuchapa." Imagine Jojo. So, si Jojo atalafu Jojo ataenda. So, huyu Kate atasikia Jojo akiuona Ian, alafu akuja ulize Ian, "Ni nini wewe umeona yenye sako na kukataza usiseme?" He? Ian ndio shetani mwingine. Anauliza Kate, "Kwani wewe ni shetani ina gani? Ulitoka wapi?" Imagine venye ni kadogo. Kate atamvuruza masikio zake, then amwambia aende acheze. So si Jojo atenda kuvisit ule boyfriend wake. So itafika time boyfriend wake anamrudisha home. So si boyfriend wake anaonga na driver. So wanajua tu exact location ya mahali wanaenda, like so wanajua bado ni former house ya kina Jojo. So Jojo ataambia driver amshukishe mbali kidogo before home. Boyfriend yake anamwambia, "Ai, usingoje basi nikumalizie story." Akishamalizia story, anaona gari imesimama na anashangaa, "Na huko si ni mbali na home?" Akamwambia, "Ai, acha tu ni venye nilifail exams zangu na mamangu anatafuta njia ya kunistopisha kuniona na wewe. So akinina na wewe na venye nilifail exams na ndaa kunipunish, atamekishwa nimeachana na wewe akiniona na wewe." So that's why. Then boyfriend yake akasema, "Ni sawa basi." Then I'm bid goodbye. Then boyfriend yake arudi home, yeye aende. So Jojo atakuwa ameenda kwa ile nyumba yao ya kitambo, anze kuiangalia. Haiangalie. Yini tu unatamani chenye ulikuwa nayo. Then arudi wapi? Arudi home. So kurudi home atapanda matatu arudi home. So akirudi home kwa gari, atagongana hapo na mtu wa, niseme hao mahawkers. Jojo avinyanahonga tu rude. Hamumbia, "Kwani wewe unioni nini? Then huo mtu wa hawker atamwambia pole, then hawker aende. Then Val, ule mtoto wa Sharon, ataona Jojo pia yeye. Atashangana Jojo anaenda wapi. So atakuwa anafuata Jojo nyuma pole, aone chenye Jojo atafanya. So the more anafuata Jojo, the more pia Jojo anatembea. So Jojo atateguka mguu, atategwa na mawe, then aanguke, then aangushe simu. So kuangusha simu, nani Jojo ataamka, aanze akona makasiriko hapo. Then Vala akuja muite, Jojo atajama, "Mimi unataka nini wewe?" Vala anamwambia, "Ai, sasa nini unajam? Na mimi nataka tu kusaidia, mbona una yell?" Naambia, then Vala mtu nini mbaya, akambia, "Nimeanguka na simu yangu imecrack." Anambia, "By the way, najua fundi mwingine hapo." Vala atamwambia, "Najua fundi mwingine hapo, tunani kupeleke kwake, atakutengenezea poa." Jojo watakubaliana, then waende. So huyu mwenye atapeleka simu kwake ni baba ya Anto Jayden.
ni uncle ya Val na ni baba ya Jaden, na Jaden ni ule boy mupe mimi amecrushia Jojo. Ah, amecrushia Jojo, let me tell. Ni boy pia ni mcute yo, na venye jana anamrangia yo. So wataenda then huyo anko ya nini na anko ya nani ya Val atuna simu amwambie ni protector tu imeharibika. Ai, mimi nawaanda kwani si protector sikizikia ikicrack simu inazima. Jamani wadau, simu niambie kwa comment section. So anamwambia ai ni nini tu imecrack, acha jidenda kutengeneze. Jidenda tamwa atengeneze Jojo nini simu. Then Jojo atafurahi, atapewa simu kama imetengenezwa vizuri. So before akitengenezewa simu, nani huyo anko yao atamwambia wanaweza ingia ndani wakae wakingoja ngoja. Then Jojo atasema ah, hapana, mimi niko sawa, acha nisimame hapa nje. Sasa tunataka kusema hapo nje wote na Val. Then Jojo atauliza Val, namna survive aje kwa hii nini? The way this place is stuffy. Val atashangaa, tunawia mwambie karibu ndio tukae hapa. Jojo anambia ah, hapana, kulikuwa na kakiti hapo. Anambia ah, hapana, let me just stand. Imagine Jojo kuna maringo, let me tell you guys. So watakapo then simu itatengenezwa, then nani Jedi na Jojo atafurahi, aulize bei ni how much. But saa Joao ni wageni, watakuwa na wanawakaribisha, hawatamchacha. Anambia hapana, hiyo ilikuwa tu on our bill. Wewe bora simu yako iko sawa. Jojo atafurahi hadi waambie thank you, then waambie have a nice day. Hey Jaden, ndio huyo, have a nice day to you too. Jojo atashangaa, we rada ya huyu boy, like ana feel hiyo ka force inakuja. So babake atamwambia, baba Jaden anaambia Jaden, hey wewe usidanganywe na urembo wake, hata mamako alikuwa mrembo na katuacha. Imagine hadi Jaden atafeel vibaya, hadi hiyo psyche ya kuona Jojo ishe. Haya, turudi kwa Mark. Mark naye alienda kutafuta beshtake mwingine hapo, mwenye anaweza nini, anaweza msaidia kupeleka Kate shule. So anataka Kate atumie jina lingine yenye ni Cynthia, alafu mtu amsaidie kuenroll kwa shule. So wewe beshtake alimwambia atamsaidia. So after wameongea, Mark atenda kwa jirani wao mwingine hapo, mwenye ako na shida ya mashamba, vitu zake ni kama hazigrow. Mark atamwambia shida ziko hapo, na in case a change hizo vitu, shamba itakuwa sawa, mimea zitamea. He, kwa jirani atafurahi hadi apatie Mark, niseme aje, power ya kuransa hiyo shamba, lakini atakuwa naichunga. He, Mark atafurahi. Alafu Naomi atakuja kuvisit nani, Neema. Atakuja sasa, anatafuta, amesimama asa, ameshitaka kwa gari, amepark, anatafuta mahali wakina Neema wanaweza kuwa wanaishi. Hey, apati, then Sharon atakuja, then auta Sharon, hey, natafuta besha yangu mwingine hapa, alihamia huku, unaweza kuna mjua, anaitwa Neema. Asharon akamwambia, ah, Neema namjua. Sasa kuna watoto wawili msee na kijana, na ni mama mpoa hivi, akamwambia, huyo, akamwambia, ah, hata umefika ni hapa tu, atamwonyesha, akamwambia, ah, asante. So, Neema, si Naomi ataenda achukue pasi yake kwa gari, then atake kuenda. Sharon ndio na maudaku kama Isabella. Ati, bidhi unajua Neema ni mzuri, ni jirani hapa. Tunamtunzanga vizuri sana. Then Neema anasema, hiyo ni poa. Kidogo, Sharon anamuuliza, na nini ilifanyika? Kwani mbona walikosana bwanake? Mbona sasa bwanake alimwacha? Then nani anamuuliza, anamwambia, atapata tu bwana mwingine. Then nani, Sharon anaanza kuuliza maswali mingi hapo. Then Naomi anamwambia, hiyo ndio umuulize peke yako. Naomi anajama anaenda. Sasa Naomi anaenda kunoko kwa nyumba. Nani? Kate anataka kufungua mlango. Before Kate afungua mlango, ule ni nani? Then atasema natafuta Neema. Si Kate atafungua mlango, nani aingie? Neema, Naomi aingie. Then Naomi ataona Kate, then anamwambia, pole, ni kama nimepotea, but nilikuwa natafuta Naomi. Ndio anaishi wapi? Before tamjibu nani babu ya Ian, baba ya Naomi, baba ya Neema sasa atakuja. Aone Naomi, wasalimiane, wafurahi. Kidogo Ian pia kuja salimia Aunt Naomi. Then Aunt Naomi ataangalia nyumba, then aseme, hii ndio mnaita nyumba. Wacha Kate asikie hivyo, Kate atajama. Alafu na venye Naomi ameingia kwa nyumba na nini, na to Hills twake, but Hills hazikuwa na watu even though aku Kate. So Kate atachukua zile vitu za nyumba arushie Naomi. Naomi atamwangalia hivi, anasema kwa roho yake, huyu ananijua kule ama anisikianga. Jana mwambie, akina Neema na kuhaya haya mamaids, kwani ajai acha itabia, ona sasa huyu ni shida yake ni gani. Kate atajam atoke hapo aende. Then babu ya
baba ya Neema sasa atamwambia huyo ni bibia mwenye nyumba. Naomi atashanga mwenye nyumba tena, sasa itoto huku ni kwenyu. Then Naomi, Neema atakuja kuanza kuongea ongea hapo na Naomi. Naomi amwambia, Neema amwambia venye anaendelea ni nini. So Naomi ataambia, Neema ataambia Naomi anatafuta job cause ako na stress, ako na ni kama ta fall into depression. So Naomi amemwambia atafute madawa ama aende kwa doki. Sasa mata tuenda kwa doki na tana job. So nani anasema anatafuta tafuta job. Then now imagine Naomi anaambia beshte yake ati sasa hii itakuwa ngumu ju hata hauku graduate saizi, hata hakuna kazi unajua, uku sio pia umezeeka. Kwani how old is Neema shwali? Neema na Naomi ndio amezeeka kushinda mwingine. Naomi anaambia mwenzake ati amezeeka, hata hakuna kazi anaweza kufanya, hakuna kitu anajua. Neema anaambia tu ni sawa tu, lakini itabidi nitafute jinsi nitafanya aje. Then Naomi anashika hapo. Then Ian anaambia mamake, mamake usijipatie stress. Aki Ian can be sweet. Oh my God. Ian. Then Naomi anashika. Naomi ni mujinga tu kama Nina. Naomi anashika hapo. Not Naomi, sorry. Neema ni mujinga tu kama Nina. Anashika hapo Naomi mkono anamwambia, aki, wewe ndio rafiki mzuri mwenye unanielewa. Aki asante. Then Neema anaambia, Naomi anaambia Neema, "Hey, nani angejua ungeifika kwa hapa shua, ungeishi maisha." Naomi can be mean. Halafu Naomi anaambia Neema venye mabeshte zake wana plan kuja kumvisit. Then Naomi, Neema anakata na kusema, "Ai hapana, wasikuje saizi and wakuje tu kama nisha jenini, jitafutia mali kwangu, sitaki wakuja hapa waanze kunihurumia." So yes guys, that is what you expecting today. I doubt kama kuna nyenye macha nje, but yeah. Hope you enjoyed this episode. And kindly don't forget to subscribe to my YouTube channel and see you tomorrow as I bring to you Zari predictions. Bye and have a good night.